So Cheddar ya Mbuzi Gang ndio hii, so ya kwanza. So ya within the company. Si ni ukweli? Lakini sitaki ya Jofes isemekane nini? Aseme tetesa yake ni kuwa less. Afanye kinyataa pia na doyake moja. Kama hii, mimi naona hii pesa ni kama nimeongeza kwa sababu iwezi kuwa zote 299. Hii kitu ndio mimi ndio kuna problem. Hata hii mwanzo kuleta mboke ni, na hii mashini vile tununua Germany. Naleta So let's get to the business of the game. Yes. So